presidenti wetu Rais Uhuru Kenyatta leo umeita wazee wetu na ukawaita pale State House ya Nairobi na ukasema ati unaenda kumwaga ati mlikosania nini na mheshimiwa William Ruto. Rais wetu, tulikuchagua miaka 9 sasa. Miaka ya kwanza 5 mukafanya kazi vizuri na William Ruto na ukatuambia ni mzuri sana na ukamchagua kama running mate in your second term. Rais wetu, nakuuliza kwa heshima, wacha wakikuyu wote wasionekane kama ni wakora wa kudanganyana. Rais wetu, sisi kama jamii ya Mount Kenya sisi sio wakora na sisi sio watu wa kutapeli wengine. Ulikuja Kirinyaga ukasema yako 10 ya William 10. Rais wetu, sisi tumekoma hapo. Ya pili, ukituambia kwa nini mlikosana na William Ruto, tuambie pia sisi watu wa Mount Kenya tulikukosea wapi. Barabara zetu nyingi zimekuwa mazia zinajengwa. Abia watu wa Road Ministry wamalize miradi yote ya Mount Kenya. Pia watu wa Mount Kenya wanakuuliza, tulikukosea wapi? Wanabiashara wetu ndio wanashikwa na DCI na KRA na ndio wanadhulumiwa hawa wa Mount Kenya. Hata ukituambia mlikosania wapi na William Ruto, tuambie wanabiashara wa Mount Kenya walikukosea wapi. Ya mwisho, viongozi wetu wa Mount Kenya ndio wanahaikaishwa na serikali yako. Ukituambia mlikosania wapi na William Ruto, tuambie Ndindi Nyoro walikukosea wapi. Rigathi Gachagua alikukosea wapi. Gavana Waigoro unamtumia DCI kila siku, alikukosea wapi. Kwa nini magavana peke yake wa Mount Kenya unatumia DCI? Rais wetu, tunakuuliza kwa heshima, tumekuchagua 2 terms na hiyo ndio heshima kubwa watu wanaweza kupea. Wakati yako ikifika ya kwenda nyumbani, wewe zima simu, wacha wale wanatafuta viti waonane wenyewe kwa wenyewe. Wachilia hii mzee ya kitendawili, waonane na William Ruto mwacho kwa macho, ndio tumpeleke nyumbani saa 2 asubuhi. Na ya mwisho, rais wetu, tunataka tuendelee kukuheshimu kwa sababu wewe ni rais wa Kenya, lakini tafadhali rais wetu, ifanye rais wananchi wote wa kuheshimu. Natia rais, mheshimiwa rais, kama umemaliza muhula yako ya 2 terms, wacha kuletea wananchi wa Mount Kenya kitendawili. Ama nyinyi mnaweza tagua kitendawili? Munaweza? Nyinyi rais wenu ni nani? Tarehe 9 mwezi wa 8 mnachagua nani? Ruto! Mnachagua nani? Ruto!